Kwamba naibu mwenyekiti wa Murang'a Seals na mgombea wa kiti cha urais cha shirikisho la kandanda nchini FKF Hussein Mohamed amesihi wadau wa soka kuhakikisha kuwa uchaguzi ujao ni wa haki. Hussein ambaye anawania kiti cha urais wa FKF kwa mara ya pili amesema haya katika fainali ya ligi ndogo ya kaunti ya Bungoma ambapo Kamusinde FC ilikuwa inamenyana na Miruru FC katika uwanja wa Ilala. Katika mechi hiyo Kamusinde waliibuka washindi kwa kuwalaza Mirurui mabao mawili kwa moja. Uchaguzi wake FKF unapangwa kufanyika kabla ya mwaka utamatike. The Kenyan constitution is clear. We cannot lock anybody out from electoral processes and we must not even attempt to do it. These elections have to be all inclusive. They have to be free and fair. Everybody must be allowed to participate. For me, that is the irreducible minimum. You must allow people to participate in this election. Otherwise, you will have a false start.